umundita care member Kanakamba Elders Association certified in yenda kumyaka speech kakubi pyo. I'm going to be very precise. I'm going to be on point. Nenda kunene yakendo very short ambacho kinapeni yeyo no mundi na mukanethi yakene a recordie video atetete munoke ni kijana mondwe ndege ya Muthanga. Na nile mithukie isi ene kwa kweli keni kijana e na right ya uteta ni kwitho wabe kodinches ya musician. Mana kuma niye bandu iyo in the name of celebrating one of their own's birthday. Na topic ya keni yesu wabaraisi na haba discuss wa almost 30 minutes. Nio ba una yu na hithi ya nina ilo likile langa mea please. Ekanina keni kijana na mwaza kana na maisha make. Peke nukita wa wisdom na peke nukita wa knowledge. Na difference ni miao. It is knowledge to know that a tomato is a fruit, but it is wisdom to know you cannot include it in fruit salad. No ungwa teliobumbe. Zilanga iwoomba katoti na katitiko. Ndasiona siya chao, mothombe. Ota o mundu amina kumbwa ne ngai. Ngai amulekala siya takasoni. Agamande maisha. Ngali ukatwa, kasomba ukaka, kibeti ukatwa, kibeti ukazia hivya, kundu ukakomwa, kundu ukakomania. It's none of God's business. Ngai anenge de mundu kileko, nigenda amuthiomosi. Na ngai ti mweme, na ndaye mweme, nikuse ubya manuo, omba mundu. Amino mumbu amuyandu nyane wa, aka mwenengele liya manuo. Unu TV ya amina kuse ubu, ziki ya ikoto nini, nege kia niwa na manuo na remote. Manuo ya mundu. Ni chongo kwake remote ya mundu nikileko chake kwa ngeweno ya kwenda kundikiteti andu tukamona zikana no tumatabikila maile kweka in life tatwe ngai izini tabia ya ile kwamba kukoma kabisa pa hii mundu ina right yone moya kujudge mundu mwenzake na kwenda kumuonia wewe ile zile zieno zieno ni onzio no kwa uke ni kijana aye kanwa nake na kila mundu ina right yake ya kumandanzia ya yake sio trade. Kethianzia yake ni kijana ni kuina mbalia na kuthingiria kitimba na kuthingiria mutwe. Talent zine ngana wane mombi. We na kumando nzia nge ya kuyo trend. Lakini yaka kubua ke ni kijana. We umubua puna hezi kia kuwe umusindi tena chao. Tiki lakini unaelewe kama isha ni maa kwa chai loo kuendesia. Yaka kutindo yasi yao. Bani wisini ya kanesa. Lakini bau. Bani wate kwe kanesa. Lakini bau. You haka maintain bau. Who are you? Nani amekupea madate ya kudictate maisha ya watu? Vile wataishi? Vile watakaa? Munduzi utindo wabu itakumi tandaone. Ae saa kwagu. Anu saa kwagu. No mwebe ya rent. Niweze umasi ambesa. Basi ya kwele ya family yake. Kana kibeti chake. Kana girlfriend yake. Kana family yake. Kana inyawa. Kana. Kwa hiyo ya dhamia kanyawa kuna mayota swagete ujaja yandwe. At which position of the law and constitution are you standing on? Hagina hole than thou? Wewe ndoka dikitete ya maisha mandu, wewe maa kuma dikitete ya wanu. Nuwa karuta basi yondu andu maile osunga, nuwa karuta basi yondu maile kuina. Ngaike kane wenda atu ithena manuo. Tuyumbwa edha atu nengie manuo mokoni. So, kanina angatheo. Keni kijana ya kanuna kendezi maisha make. Nenye ni mutete ya. Mwenda kunuma katika comments. Mwenda kunena kuni bad mouth. It's up to you. Usililowe yuluwe enu. Nikuthanya I don't care. Ninena uwo ni menoka na nendwe. Na muno muno ni kao meno. Lakini unu ni menetu ni uende. Kedha ya wenda kuwa subscribers na viewers. Yotangi unu mauwa. Nikenda maende no grow. Nikenda tuona eme na followers ingi. Enda wike u. Nitu kuatia wewe una followers mbingi lakini you are not an influencer. You're just a famous person mondo te influence on ata kidogo. Ngwatia wewe.